Most be Diwe sub county ya Nyamira South, Isaac Asang, oyo nyareko bagago semya na kubuli ya Baibuli, baire li bagali ya ben, so wukwane rana kulenda abana babo, anene kira abande bacha, kirigocho mutimoko motambe, oseru sentambe, na abande mbakagero useka chisukuru, wachakire wiki yeye. Niga ababolije, bamanye ali abana bagwetera, mbaba isagwe swanania, asoko rubekana, okuo kogendre, tego kore kasi chinsemo ao ao, imense ya Kenya, anene ase county ya Nyamira. Tiango tomotegerere omo OCPD Isaac Sang. Tumeona wanafunzi wakiraise up hata kwa mashule na kuchoma mashule zao. So kuonyesha ya kwamba wakiangalia tabia kama hii inaendelea katika taifa letu, watakuja pia kutuweka hasara kwa kuchoma vitu katika shule zao. Naomba wasasi tuwakaribie watoto wetu. Tujue ya kwamba watoto wetu ni watu wa viongozi wa siku sijazo. Tusikubali wanafunzi wetu ama watoto wetu waende ama watembee tu bila kukontrol. Lazima ukiwa mzazi ujue, ukiamka asubuhi ujue mtoto wako ako wapi, ameenda wapi na anaenda kufanya jambo gani. Tuandamane kwa njia mzuri. Tumesikia majenzi wakisema wanaenda kusalamia kavana, wanaenda kusalamia mara polisi, mara sivyo wapi. Ni kweli mko na chukumu ya kitaifa ya kuwa lazima ulinde ile rasilimali zetu za kitaifa. Lakini tufanye kwa njia mzuri. Tusiwadhuru watu. Tusiende kuchoma nyumba ya kiongozi wetu. Tusichome barabara kwa sababu ile barabara ambayo imetengenezwa na pesa mingi sana. Ukiangalia ile budget, ile imetengwa, rasilimali ya kujenga barabara. Especially hizi barabara zetu ambaye siko main. Hata hizo barabara haiko katika ati, kwa county. Iko katika national level. Singine serikali imeomba donors watusaidie kujenga hizo barabara. So tukichoma hiyo barabara, itatuchukua miaka mingi ili kuja kuirekebisha. Kwa sababu hakuna pesa ya kurepea hiyo barabara. Tafadhali msichome hiyo barabara.